maandamano. Lakini nasikia kuna vijana wengine wanamwambia baba akiregesha maandamano ati ataona. My friend, baba aregeshi maandamano. Maandamano ni yetu sisi, si ya baba. Tumefinywa kabisa. Maandamano si ya baba. Maandamano ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Sana sana maandamano itaongozwa na watu wa Mount Kenya. Kwa sababu hao ndio mafinywa kufinywa. Sasa hii Mount wale wa, wale mataikuns, wale watu wa biashara walikuwa wanafanya biashara pale, watu wa Mount Kenya walikuwa wanafanya fanya biashara pale Mombasa Port Airport. Sasa hii wamefinywa kufinywa. Ruto akisikia umeleta container, hiyo container yako kama mali iko hapo ndani ya 2 million. Ushuru pia ni 2 million. Sasa utapata nini ukiuza hizo mali? Sasa namwambia Gachagua, wewe ulitupa watu wa Mount Kenya kwa shimo. Uliwatupa kwa shimo. Watu wa Mount Kenya, nyinyi ndio mtaongoza maandamano. Kama sijadanganya, anzeni huko anzeni maandamano kuanzia huko Mount Kenya, iteremke, ikuje Githurai, ingie Roysambu, ingie town. Ndio tutawafuata kwa sababu nyinyi ndio mmefinywa kabisa. Mmefinywa kufinywa. Sasa Gachagua, hii maandamano sio ya Raila. Maandamano ni ya kila mtu, na maandamano ni ya kila mtu yule ambaye anafinywa. Sasa wa Kenya, mimi nawaambia ya mwisho, kweni gangari. Mimi kama president wa bunge la mwananchi, kweni gangari. Alafu wanasiasa wote, leteni pesa kwa ground, my friend. Leteni pesa kwa ground, eh? Vijana wa shibe, mwone hiyo maandamano itafanywa vipi. Leteni pesa kwa ground. Asanteni sana wa Kenya.